So, check, check. Sounds good. Yeah. Pole, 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 pole. Mumache kwanza, mumache kwanza. Sasa, jua nini wapo enda kafuta kazi sawe nye. Ninashtuka, nina muranza kulo, asha weba bere wangu wani. Aye, tuleta, akucha mutu kupale. Akukukua mutu. Akukua mutu kupale. Kata wate washe naku masomu. Sa, ulikutala libomola nyumba ama lipitia wani? Kata kifuli. Akabeba matela na bateri na simu wangu emekarishari. Sasa, jua. Kira siku mumu tamamenika tunakamataba mwizi wa kutaba mwizi. Nasa, mnakamataba liba mwizi, muna bafuata, ayo, tunaona desha ubasha mtortire. Taba mwizi, tunakamataba, tunafikisha kwa chemani, kuko na venyeba lifukuza mwi mwezi. Tunawafikisha na cheimani, tunawafikisha kule ngambe ya Bukele. Meshi hita tunawonaka tena wale wa mwisi wanarudi. Check, sir. Check, check. Sounds good. Yeah. Sorry. Acha. Jambo. Watazamaji wapenzi, na sasa tuko Tambabinika kisu tunitoka Bambia. Tulikiangalia kisu maisha ya hapa Tambabinika inapatikana. Mtu anatoka hivi vitu. Jambo gra. Wewe ndio unaita nani? Tambale. Eh? Mbale. Mbale. Tunakuwa kabila gani? Tunakuwa Munande. Eh? Munande. Munande. Sasa vilifika hayo kubane hivi. Ulikuwa unafanya nini? Basi ilikuwa jaribu. Eh? Ilikuwa jaribu. Ilikuwa jaribu. Mimi hakuiba. Basi. Au ibaki? Si ibaki kabisa. Eh? Leo ilikuwa ni shida. Leo ilikuwa shida. Sasa nini ndio ituma uibe? Crisis papa. Crisis. Sasa jana kutafuta kazi sasa wengine wote walikuwa tafuta makazi wanatumika. Kazi mzee, kazi haiko mzee. Kazi haiko. Ndio. Kazi haiko, mbona hapa nikoona bagarso sawa biko na choma nyama. Wengine biko enda iba, wengine biko enda lima. Pole. Mumache kwanza mama, mumache kwanza. Mumache kwanza. Sasa jua nini wako enda tafuta kazi sawa wengine. Basi mzee wa. Jua nini wako enda tafuta kazi sawa wengine. Mzee wangu, sikujua kama pale wako unapana kazi. Mimi nikipata kazi. Si wengine vijana wanaenda wanalima wanashono wanatafuta vitu. Jua nini wako enda tafuta kwenda kutumika. Basi una mie leo nilipitiwa gramu kwa shetani ndio gramu. Vitu vya uibaki. Mimi si bake. Au ibaki. Leo ndio kwanza. Ndio. Leo ndio kwanza unakamata. Ndio maana nikamata. Bora ukamata. Ulibia wapi? Na mwenye vitu viko hapo wao ibaki wewe. Eh? Iko hapa. Wewe unaikalaka kwanza wapi? Mimi. Mimi kalaka sasa. Sweswe. Sasa hivi tutoka sweso ke bia mtambaminika. Hapa tu nilikuwa naishi hapa deku zamani. Unaishi hapa deku zamani. Ndio kwa nokio hivi. Mwenye uliba vitu vyake anaweza kuwa hapa. Niko hapa. Acha tuulize kwa mama. Niko hapa. Jambo mamangu. Jambo. Kwa majina wanakuita nani? Mimi ni Gisele Mugisha Sabonimba. Sabonimba. Huyu mwanakuiba unamjua? Simuyue. Naonekana kwa mzone gani? Hapa chini msentro. Sasa bilifika hii ulikuwa wapi jua kuibi? Huyu jamani kwa kumai. Ninashtuka, nina muranza kule acha baba bore wangu wani. Aye, tuleta akucha mtu kupale. Akukukua mtu. Akukua mtu kupale. Kata wate washe naku masomu. Sasa ulikutala libomola nyumba ama lipitia wapi? Kata kifuli. Alikata kifuli. Akabeba matela na bateri na simu wangu imekarishari. Sasa jua nini mnamupiga ule mumpeleke kwa kubwa kubwa? Basi tunapasha mpiga tumemhurumia hata. Hapana. Jua mesha vyo, tunampiga jua mesha. Me kusheria napasha kama mnamfikisha kwa kubwa ndio wanamuweza. Kujirandel service haiko bia. Mimi nakuomba umunipatie ni mrudishe kwangu. Hapana, mimi nakuomba umfikishe kwa kubwa kubwa juu kufanya hivi ni mbaya. Jambo mzee. Jambo sana. Wewe njo. Nini? Jambo mzee. Nini njo mwekwa njo mnafanya usiku? Jambo mwembe. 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 Jambo mw
Jambo mzee. Jambo sana. Kwa majina unakuta nani mzee wangu? Majina wanaita Titre Basil. Na unafanya kazi gani hapa kwa Tambabiniga? Mimi niko mkubwa defense Tambabiniga. Papa mkubwa defense, na tunashukuru kwanza kwa presence yako hapa, lakini unafanya mzuri kufika tu tunaona deja kwa shana mwagrese. Eske inaruhusika wakaaji wakikamata mwizi bamupige bo peke ama inaomba kwa bafikishe kwa kubwa? Ah, msimpige. Ah, hii sio sheria. Anatakiwa ndio kwa government kwa chama. Na kule sasa atafika kule mtamtumikia yeye. Eh, toko nafasi ya kumaiwa kwa jela. Alo, msupia kwa? Uliza watu shida ya mwizi hapa. Alo, wizi wanatokea. Ya. Acha tu, acha niulize gran. Jambo gran. Eh. Jambo mama. Jambo sana. Kwa majina unakuita nani? Bana leta uneza Shakili. Na unaishi tu hapa Tambabiniga? Eh, mimi naishi hapa Tambabiniga Central. Eh, saa. Ale, mbona tunasikia habari ya mwizi hapa Tambabiniga inakuwa sana? Ni shida gani? Ewa anabakiana baumwa bapendi tumika ni mtu ni kwenda kushamba watoto wanaenda kumasomo tunakutana kila kitu baisha kibeba. Ninakuwa mara ngapi hivi kunaipitikana? Kila siku mimi Mtambabiniga tunakamata ba mwizi ba kuiba nyumba. Na sasa mnakamata wale ba mwizi mnabafuaka hiyo unaona desha ubasha mtortire. Baba mwizi tunabakamata tunawafikisha kwa Cheimani huko na wenyewe walifukuza mwizi mwezi. Tunabafikiza na Cheimani tunawafikisha kule ngambo ya Bukele ne shida tunaonaka tena wale ba mwizi wanarudi. Maana mkibafikisha kwa bakuwa bakuwa hata wangaikia kitu hata wafunga bana waachilie. Bana waachilie kama wanasema ni mama baba hakuna chenye wanaezi batosho yako. Tena siku kidogo tunaba hata wafungi. Msiku mbili wanarudi yako. Maana nyona mliamua huyu mkisu mnamkamata mumfege mwe mnajisikia. Hatutampiga na anguka, si atupigake watu. Mwaniko anabiga na mupiga sha sema. Ah, tumupiga na anguka. Eh. Nasi hata tusikie basi na bandugu yetu na tuko hapa modeja Mtambabiniga na tunafikia activity yenyeko ya kwanza hapa ni Bamwizi. Jambo grand. Jambo sana vile. Kwa majina wanakuita nani? Banita gift dollar. Grand dollar. Ni eko gani inavuma hapa tabii? Eko hapa mwizi wanatutesa wabibi. Wabibi ndio biko na hivi. Wako na tuiba wanajisingizia wabona na jambo wabibi ndio wa mwizi. Kweli. Kweli sana. Kombe msha bana kombe de mere. Msha bana wabibi watatu hapa chini. Bakaniambia nyamaza tukagabula mimi na wewe. Nikajiponda tukagabula nao. Mimi bakaendelea watachomea. Hata huko kilometre. Mimi ni gra kilometre. Mimi nashinda kilometre mwezi, vewe kilometre hapa kwetu. Sasa hapa gra nikuulize. Nikafahamu kilometre ni Bukere, Bwiriza koni hapana hapa mwingine. Hapana hapa. Wazi. Amunioneke Bukere. Kula maziwa mniwe. Mungu anisamee. Sasa grangu. Mimi hapana nyingine activity, hapana buiza. Nyingine activity gani navuma hapa? Activity nyingine navuma hapa ni kukula michomo tu na manyama. Na manyama. Hakuna vingine. Mimi kia kutusumbua ni wa mwizi. Akose manua na ma TikTok bana tusamea kwa vile juu vile havina shit. Na hii wizi isha kuya hapa mtu saidie kama ba journalist. Si hata tusikie na wengine. Ni Instagram. Hapana hapana mimi. Kiongea. Kiongea bongo. Acha nimalizie. Eh, malizia. Viana wa Tambabiniga wanaogopa kwa sababu hawakusoma. Wanaogopa mikro. Merci. Nani mataprove ki alisomaka? Acha nisalimie baba Tito, nisalimie grangu na kila mtu na Tambabiniga. Dezone rasoni rastu. Hakuna shida. Alo? Banita gift dollar mtoto wa shetani. Mina asante. Acha nikusaidie tu mamangu. Mina sema mzuri sana. Si levi, si ndio? Mie number 1 ya kukunya pombe. Tangia Tambabiniga sato mzima sana. Na mimi nilizala mtoto wangu ndani ya Bulevi. Lakini baisi bana zidi. Iko kijana anaonda wako na kapesa kako kadogo wewe mukade. Paka angungilie otoshi akutoshie ile kafranga kako. Sasa wabaki ya busi. Sasa unakunyaga za wapi na una? Sasa na nyie yote niku nauzia nyinyi saa yote. Hapana. Wanauliza kuna zitoshaka wapi na una? Eh, ninachotaka kama kango kidogo. Yote niku na baletia moko na kunywa. Tena nyumba yake bukeukie shatala. Shatala nasirika kakini yana nyamazaka. Yana nyamazaka ya. Jua nini baby yana banaiba sana hapa Tambabiniga. Baba banajua mpango yabo. Basi piga ke sisi bana dus duplesis. Pesa zetu kadogo. Pesa zetu kadogo hii bana piga wewe chini. Ba basi wona sema Mungu mimi nafanya nini? Hakuna kitu nyo nafanya.
Mungu atabaletiaka baraka mtu. Siku walikupiga so liva chungu, walikusingiziaka au ilikuwa kweli? Ya wapi? Asema ulibaka chungu, ni kweli? Huku chini. Mimi siibake chungu. Umeiba chungu, ilikuwa kweli, ilikuwa kweli? Mimi niko na nyumba zangu. Walikutanganyia? Niko na nyumba zangu. Nyumba zangu ya mzuri sana. Tena baba banata. Walisema kweli. Acha nikusaidie mama, acha nikusaidie. Siku wanasema uliimba umeipa chungu ya watu kule. Bali kudanganya walisema kweli. Mimi bado ibaka chungu. Kwa miogo. Mogo ya wapi? Ya kukungola. Mie ninaweza iba mogo, mipana na nguvu. Bana kudanganyaka kule. Ndio. Mlitoka kwa operasyon. Misa njoo ya Mungu wetu. Asante mamangu. Hata tusikie na dada naye pale. Nake tu tuko naomba ba mwizi. Bachi ba mwizi batumike saa sie na sigisi tunatumika kaka. Unaona miguu yangu? Mimi natoka mshamba mimi natumikia 5000. Nao tu bajifunze kutumika. Bachi ba mwizi tutaamua mwenye tutakuwa na kamata, tutakuwa na muua. Ndio. Juu tunachoka ba mwizi ba ndugu. Sawa. Sawa sawa. Ndio. Taniulize mkubwa wangu. Jambo grangu. Wewe ndio unaita nani kaka? Mimi ndio Muhire Claude. Naona hii situation hapa Tambaviniga. Ndio. Sasa hii situation inapitikana sasa, ni situation ilikuwa leo tu ama ni situation inakuwa kila siku? Hivi na kuwaka mara mingi juu wa mwizi balisha zidi sana. Sasa na nini ndio naweza tuma vile mama jeune sasa vile wauli kuna nguvu yote akia hivi kabisa. Kenye kinatumaka ni kukosa makazi. Tunasikia kisa anasema alikosa kazi ya kufanya ndio inamtuma afanye vile. Lakini mimi naona bazee kumshinda kutushinda shie wote kwenda kwa mashamba banalimiana banafanya nini? Ndio na sheba jeune hatuwezi faa vile kwa juu ya kuweza kujisaidia shie peke. Kama mtu anapata kazi ya kufanya unaweza tumika, lakini wa mingi wanafanyaka ile ni kukosa kazi. Kumsamee tu juu vile vinapitikana kwa tu mara ya mingi hapo. Mimi banasema aseme binakuwa kawaida hapa Tambaviniga, eski ni kweli? Ni kawaida hapa juu ni mara mingi na ni siku kwa siku hapa tulishachoka sana na wizi. Na sasa mnakamata wale wa mwizi mnabatendea kwa tu hivi ama mnabafikisha kwa kubwa kwa njoo wanabajere? Wanawapeleka kwa kubwa, wakubwa wanawapeleka kwa polisi, lakini haika wake siku mbili siku tatu tunangalia wanarudia. Na njo maana wanazidi sana. Sasa sasa vile wewe kijana unaweza kuwa na konsei gani juu ya nikisema kumaliza wizi haitaisha, kupunguza wizi hapa Tambaviniga, wazo yako ni gani? Wazo yangu kusema wizi ipunguke. Wangekuwa nakamata mwizi na basi muachilie tena kumfungula mbio juu. Wengine bakaonea pale wanaweza acha, wanaweza rekebisha kidogo. Ndio, asante. Tunasikia kwa mashauri yako. Asante. Papa jambo. Jambo sana. Kwa majina wanakuita nani babangu? Kwa majina wananiita Mashauri Ukize. Na unaikala tu hapa Tambaviniga? Nakala hapa Tambaviniga. Na hapa Tambaviniga babangu unafanya kazi gani ya kusaidia familia? Mimi nafanya kazi ya kulima mamboga, matunguru, kabeji na makazi zingine za mikono. Sasa hii hali inatokea sasa, huyu kijana wetu wanamkamata kwa bwizi. Ni hali yenye unaona unaishi leo ama ni hali unaishi kila siku hapa Tambaviniga? Boni hali yenye naishi sababu maisha yenye tuko nayo humu iko magumu. Ziyo. Lakini iko magumu kumwenye anapenda. Ziyo. Sababu saa hii ukikamata jembe unaenda tumika kwa nation utapata chakula. Ziyo. Uko na mikono sawa huyu. Iko kiana. Wakati iko kiana iko na mikono, iko na miguu, iko na macho, iko kilema, lakini bamunase sai na matela. Iko mambo moya kukosa ufahamu. Ziyo. Na kungambo ya bwizi hatuwezi kumaliza. Lakini yenye iko mtu anaweza kujikaza. Sababu tunaenda kumbuka tangia wakati wa Baba Yesu, wa mwizi wanakuwaka tu. Ndio. Lakini ni kujikaza, sababu hatuwezi kusema sababu wakati wa Baba Yesu wa mwizi walikuwa waseme tuzidi tu kuiba. Sababu Mungu ndio anasema tufanye dhambi sababu neema ikingali. Jibu hapana. Hatuwezi kuiba, na Mungu alitupatia mikono, Mungu akatupatia macho, Mungu akatupatia miguu. Kama mtu iko kilema, kilema ile mtu akulia fasi moya ndio tunani mtu akusaidia. Lakini mtu iko na macho complete, Mungu alimsaidia na macho, ile ndio utajiri ya kwanza. Lakini kuiba iko kusudi. Na kama kuiba iko kusudi. Mamangu jambo. Jambo sana. Habari ya masiku mamangu? Mzuri. Kwa majina wanakuita nani mama? Anita Tuishime Arieti. Naona ishi tu hapa Tambaviniga. Na hapa Tambaviniga uko na familia ama unaishi wewe peke? Niko na familia yangu tu ya watoto munyu na watoto wangu wote na bwana tu. Sasa unafanya kazi gani njoo ya kulea familia? Nina ujisha butumbu wa ngombe, me hatupate kitu, tunateseka. Ndio. Na nibia kisu unaozisha nyama ya ngombe. Leo tulikuwa na kia tuulize
aetu njo tambabiniga njo na kwaka na zone enyeko na manyama enyeko mwe share, lakini tunakutana na surprise nyingine. Bon, mbele tuongelee kwa kuhusu biashara yako, ningependa tuongelee kwanza hii situation tulikutana hapa. Eske ni situation inakuwa kila siku tambabiniga ama ni leo njo natokea kwanza? Ni kawaida, make ile situation inapitikana ni kawaida juu batu ba mingi bashia kosa bafanye nini? Banakosa pesa njo bana bina make banatuma kwenda iba sasa vitu vya watu juba ujishe bapate chakula. Na wewe bashaka kuiba? Mimi basha niiba. Kuibaga. Bari bomora nyumba bakibeba bata mbili. Sasa walikuibaka. Ulisikiaka nini? Ama na wewe ungelibana kule mwezi ungemfanyaga kisu bali mfanya huyo hapa ungewazaka umfikishe kwa kubwa kubwa bamshughulikie. Mimi sasa nyumba ni baka mwali ni bani ronani nani jirani yangu jua nateseka yes. Nikeviacha tu vile. City Cobra TV leo tuko mu Intambabiniga Centre. Na niko tena na ba metre anga cha kwani bapiga kwa chance. Ni sawa ba vye. Vitambua vitia. Bulunji hakuna wasiwasi. Dakika wasiwasi kalitoka kuwa hapa mliona metre walimrekipera na mutame teka foare. Alio nitauliza background. Life hapa Tambabiniga iko aye. Life hapa Tambabiniga na eh. Grango mimi niko na ile life niko hapa mwita Tambabiniga ni life hapa mwizi. Life hapa mwizi. Ndio ndio kisa niko na hiyo. Maki ni ba mwizi. Niko nani hapa mwizi na ba boss wote ni ba mwizi. Na ba boss ni ba mwizi. Boss boss atakuwa tena mwizi hai. Hapa sasa nenda hapa usiku. Na wewe grango ni hai. Makukuza watu wanazimaliza four. Banani? Bale ba boss yetu. Ba boss ndio biko na hiba. Aona ile barisema wanafikisha hapa. Iko na gari mbili mimi naona kisha wanamurekipere. Anaacha gari mbili anaenda hiyo. Na hiyo eneo ya Tambabiniga ni bambaraka ndio banayala. Banatuteza kutukunyang'anya na pesa. Huyu kwa pembeni basi tusikie. Usitusikie. Ndauliza tena ba boss yana unasema ba boss ndio biko na hiyo. Ah, Messi yoga ba boss biko na hiyo. Ile ni mabangi ya ule pechini. Mabangi zake zile. Sasa ni explique kwa life nyingine. Hapa Tambabiniga watu wanaishi ma activities zinafanyika. Na eske gisu bukere watu walalaki, eske na Tambabiniga na watu walalaki, juu bukere tunajua kuna kwa kura, sa huku kwa kuna kura maktivitizi na kwa kae. Shivu kutu na lalaki. Malala masa ngapi? Ma 23 zere, ma 0 ere, ma 2 zere. Nisa watu na bukere. Nidanje, acha nizunguruke basi, nitafute mwata niambia lisola, ugra, nikweli. Kwa kwa, ni hae boss yangu. Wala tuenda kumpokero. Kumbukero natuenda mbaraka shako wa mingi kumbukura mayumbani wa mingi. Wa mingi. Wa mingi. Unaweza chua mumuwa mwanapomula manyumba. Mumuwa mbana. Aktivite. Nasikia deja. Wa mentele sasa njo wani. Ba hanjo wa jambo grang. Kwa majina wakuita nani? Peter. Hapa kuko nini nasikia watu yuko na lalamika lalamika. Sene muizi. Muizi tena? Mbaba tuambeta baliniga baliva kesi. Aha, sijui na sisi tunaishiwa. Unaishiwa? Maki leo njoo ya kwanza. Hapana bwana, wakamata kama haiko kila siku. Haiko kila siku. Na wewe unaweza jua kwa metri bwana faile ile maboro. Hapa. Habaya kuibaka hata wewe. Ah, kuna. Naona faka zgani hapa Tambabiniga. Si. Wewe hapana, ninatumika ku store. Natumika ku store. Yeah. Store ya nini? Ya nyama, ya mbuzi, ya ngombe. Ya mihindi. Ya mihindi. Yeah. Unatumika ka. Sababu mama hapa Tambabiniga biko naiba juu ya nini? Si. Kukosa kazi tu. Kukosa kazi? Eh. Hapana. Wewe siku unatumika kwa store, ile kazi toka wapi si? Na mimi huko mtu mwali nitia mo pesa. Mbona kuko na vipi kwa nenda mkikoa kule kwa Uganda bako nenda limiana kutasema nawe iko kazi si? Na ile ni kazi lakini wale wanaogopa kulima. Wanaogopa kulima. Eh. Wanaogopa kwenda kwa store. Wanaogopa kufanya wanamwa tu ba hivi. Sana. Juu ya nini sasa? Na mimi sijui. Jambo papa. Jambo sana. Tumeongea na wewe papa defense? Ndio. Alors gisi na wako mkuu wa defense inaweza kuwa bien utole neno ya kujua gisi hapa Tambabiniga watu wanaishi, activities zinafanyika na maendeleo hapa chaka iko hapa Tambabiniga iko naendelea ama kwa mabadiliko. Maendeleo sio mzuri, maendeleo ni mbaya. Juu ya nini? Maisha sio mazuri. Kuna kijana nao wanasimama pale. Juu ya maisha iko mbaya. Sasa kazi hakuna. Unaona wanapakapata pesa ya mpokero. Mpokero wa mtu mmoja. Ni pesa mtoro moja ni 2000. Unaweza kula kwa mwezi moja? Hapana. Hilo ni shida. Shida kinyoko letea simu hizi juu hiyo tu. Juu kazi banakosa. Kama alikuwa na kazi, banasoma. Na kazi? Unajua siku hizi Uganda ambayo Uganda ni kitu hii moja. Uganda kuna taka tu mwenye anasoma kengele, ndio anafanya nini anapata kazi. Lakini kama bado soma kengele, huwezi pata kazi. Lakini unaona watoto kinyoko hapa, wiko na wengine wanasoma degree kusina hata watoto wa Uganda hapa. Sasa vile nyie ba viongozi kwa ile jambo ninazungumzia hapa, mko naiwazia nini ama mko naitumikia aye? Okay. Kwa hiyo shida kwa kusema sisi tusaidia. Sisi unajua sisi tuko na uongozi
mbali mbali. Mm. Tuko na uongozi ya juu na uongozi ya chini. Sasa kama sisi tuko uongozi ya chini, juu malaliko tusipatie kwa uongozi ya juu. Uongozi ya juu unaona bako na shukisha ile program yote chini, ndio unaona wakijana wanakuwa na hivi tu. Mm. Sasa hii tuliona pale mbele mwizi wanamkamata wanamtorture, hata vile wewe kiongozi wa defense vile ile act bana inakubalika ama ni kitu tu kenye kinakuwaka tu? Okay. Kwa sheria mwizi kama anafika kwa mwongozi aisapona. Ndio. Mwizi kama anafika kwa mwongozi aisapona. Mm. Kama mwizi anapata shida kule na mbali na mwongozi, mpaka mwongozi atakaye afike aone ile shida, atatoa ile shida. Ndio. Lakini unazungumzia ngine jambo kuhusu makazi. Lakini na ngine kitu mwa wa viongozi na nyenye mngelisaidia ba jeune kubatuma, juu nasikia kuko masomo ziko nafanisha watu ma formation, wanafundisha ma kazi za mikono kusuka, kunyola, kufanya vitu vimwagino. Est-ce que na hapa Tambabiniga nao ili ma activities ziko? Okay. Pale mimi nadhani nauliza mzuri. Asante kwako. Unaona? Hapa shida kinatoka na pata na shida moja. Ile shida yote iko natokea juu wanaume. Sasa wakichana hakuna kazi ya kufanya za mingi. Wakupata unaona sasa hii? Wewe wana hapa basika baiko mingi. Sasa hiyo utapata wa mingi sasa hivi basi apata kazi pale kwa sharani baiko nafundisha tayari. Unasikia hata ule ndugu gift anasema njoo bangi. Bangi na uvuta juu ya nini? Bangi na uvuta juu okosefu. Juu anakala kukala. Ile ndio maneno natoka juu ile. Lakini kama ngoa kusema ati wasika na kijana yote wanayungiza hapo pamoja, wanafanya kazi ya mkono ilikuwa mzuri sana. Ndio. Asante papa. Juu nimalize na wewe mzee. Shauri gani unaweza tosha wasi kwa vijana wa hapa sasa vile kiongozi wa hapa? Okay. Shauri kijana mimi natoa hivi. Sisi tufanye tukaze nguvu kutafuta kazi na wandugu yetu. Tuache kuiba. Tuache kuvuta bangi. Tuache pombe. Okay. Uweze kataza mtu pombe, zinatakiwa upunguze njoo. Usizidi kutumia pombe juu. Ukizidi kutumia pombe juu inaharibisha maisha yako. Na kama unavuta bangi za mingi inaharibisha nini? Maisha yako. Sijua hivi. Njoo kinyeto huko ndani. Hapa mimi nasani wakijana, tutafute kazi na nguvu, tusiingie kwa hizi. Haya, asante. Watoto wa mama, ningelipenda tuendelee zaidi, tuongee zaidi kuhusu Tambabiniga. Lakini acha tuendeleshe kwa muda mwingine, kwa sababu atmosphere iko mubaya na hatuwezi kwa tukatumika vizuri. Ndio maana tunapunguzia kipindi yetu ya leo hapa, na nakuprometre que tena tutarudia kuwapatia ma info za bien. Tulikuwa Tambabiniga Centro kwenye banajua hapa, na tulikuwa nazungumzia kwa kipindi ya The Bush a Bush, na nyie pekee mlijisikilia leo na mkajionea activite na benepiko napitikana Tambabiniga. Alors sitakosa na sitachoka kukushukuru wewe mwenye kwaka pale kufuata City Cobra TV, na kwaka pale toujours kushare, kuambia benzako wa subscribe, kuwaambia ba like na ba comments na batia notification jua kwa natupata kila siku. Na washukuru tena nyi watoto ya mama wenye mko mabulaya fasi yote, mnakuwa toujours mko na support City Cobra TV. Particulièrement na shukuru le boss de mon boss bana muita Sharifu yuko kule Marekani, na shukuru MC Joel, na shukuru DJ Wax, na shukuru Gift Dollar Tambabiniga, merci. Nashukuru na bale bote wenye wakaka pale kutupatia wakati ya kuzungumuza nayo. Nashukuru tena le boss wangu hapa director wangu Balamuta Jobless Strong. Nashukuru Jado tuko naye toujours mutein. Nashukuru Tony le pro na wakaka pale tu kwa kamera kufanya matata, na mie peke ndajishukuru paske mie ndio le General Fox, na mie ndio niko nashika mic kwa hii kipindi. Na mimi nakwambia tena watoto ya mama, acha tuonane ku kipindi kifuatayo. Usikose tu ku share na ku subscribe, na mimi nakuletea tena kipindi kingine baadaye. Acha nikwambie basi, ciao. City Cobra TV, televizio ya kwetu. City Cobra TV ndio yenyewe.